Baada ya ukimya wa miaka 7 ya mikutano ya hadhara, hatimaye imerudi tena. Mwenyekiti kitaifa unaingia katika viwanja hivi vya CHADEMA imefungua ngwe ya mikutano yake kwa kufanya mikutano ya kitaifa Mwanza, Musoma, Tarime, Dar es Salaam na Singida. Mwanza people! Tumefanya tathmini juu ya mikutano hii, kufahamu nini hasa ajenda kuu ya CHADEMA, mapokezi ya washindani wake na nini hasa tutegemee katika anga ya siasa. Tathmini yetu imefuatilia mikutano yote ya kitaifa iliyofanywa na CHADEMA mpaka Februari 5, neno kwa neno, hoja kwa hoja. Watawala hawawezi kuheshimu wapinzani kama wapinzani hawana kauli. Kila mahali watu wanashindwa kupata chakula. Nitumie fursa hii kutangaza vile wale wote wenye nia ya kugombea uongozi waanze kuonyesha nia hizo ndani ya chama. Kwa kuangalia muda uliotumika katika kila hoja zilizotolewa na viongozi mbalimbali wa CHADEMA, haya ndiyo maeneo 10 yaliyopata nafasi kubwa zaidi katika mikutano hii ya CHADEMA. Eneo la kwanza ni katiba mpya. Hili limebeba uzito kabisa, likichukua 23% ya hoja zote katika mikutano yote mitano. Neema tunapigania katika taifa letu kwenye katiba mpya ni mfumo wa utawala wa nchi yetu. Kwamba kwa mfumo wa utawala ambako rais ni sawasawa na mfalme, hatutaweza kuleta haki za watu kama ambavyo inapaswa kuwa na kama ambavyo ipo kwenye mataifa yanayojitambua. Eneo la pili ni madhila ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5. Hii ikichukua takriban 18% ya hoja zote katika mikutano yote iliyofanyika. Mitano ya Magufuli, na wengine wanaogopa eti tusimseme marehemu, tumseme nani? Na hawa viongozi wetu wakuu, kuna sheria zinazowapa kinga dhidi ya kushtakiwa. Hiki ni kitu tunakipinga, na kwenye maandiko ya katiba mpya tutakiingiza kwa nguvu ya hoja. Eneo la tatu ni misingi na historia ya CHADEMA. Hii ikichukua 8.3% ya hoja zote. Eneo la 4 ni maridhiano na matokeo yake. Hii ilichukua takriban 5.8% ya hoja zote katika mikutano hii. Eneo la 5 lililojitokeza zaidi katika mikutano hii ni kupanda kwa gharama za maisha. Hii ilichukua takriban 5.7% ya hoja zote katika mikutano hii. Ya maisha magumu ya sisi wote kupigika. Anasema serikali imefeli kudhibiti mfumuko wa bei za vitu tunavyonunua. Kila mahali watu wanashindwa kupata chakula. Eneo la 6 ilikuwa ni kutambulishwa na kuelezwa kwa programu mbalimbali za chama kama CHADEMA Digital na bunge la wananchi. Hii ilichukua takriban 4.8% ya hoja zote katika mikutano. Eneo la 7 ilikuwa ni mwelekeo wa chama. Hoja kama kuunga vijana kwenye chama, kutengeneza vuguvugu la katiba zilitajwa zaidi hapa. Kwa hiyo tusikae mkao wa kupumzika alafu tunataka katiba. Tunataka hao vijana watakaoingia mtaa nyumba kwa nyumba kuandikisha watu wote, ili kila mtaa wa Dar es Salaam na kila mtaa wa nchi yetu na kila kijiji cha nchi yetu tunataka watu 1,000 tu. Hakika katiba itapatikana bila mawaa yoyote, kwa sababu nguvu ya umma itakuwa imejidhihirisha mbele ya yeyote ambaye anazuia wajibu huo kufanyika. Eneo la 8 lilikuwa ni matatizo ya ardhi. Hii ikihusisha malalamiko ya watu mbalimbali juu ya matatizo ya ardhi. Eneo la 9 ilikuwa ni kujibu hoja za tuhuma za kulamba asali, yaani tuhuma kwa mwenyekiti wa CHADEMA kurubuniwa na CCM katika maridhiano. Yaani ninyi badala ya kujipongeza Mbowe mnakuja na mambo ya kiharamia, mnasema Mbowe kalamba asali. Nyinyi mko noma sana hizo. Yaani mnaanza kusema kwamba eti Mbowe kalamba asali. Hivi ninyi mnajua Mbowe imepoteza bilioni ngapi kwa kuwa mwanachama? Mnakubali kutunza propaganda za kitoto kwamba eti Mbowe kalamba asali, hataki katiba mpya, hataki tume huru. Eneo la 10 ilikuwa ni kujiandaa na uchaguzi, ambapo viongozi wa chama waliweza kuwaasa wanachama juu ya kujiandaa na uchaguzi wa ndani wa chama na hata chaguzi zinazokuja za serikali za mtaa na serikali kuu. Kwa kuangalia maeneo hayo hapo, tunaweza kuona CHADEMA katika mikutano hii mitano wameweza kuonesha kuwa ajenda yao kuu ni katiba mpya. Huku upande wa kero za watu, maeneo mawili makubwa yaliyoibuka zaidi ni ardhi
na gharama za maisha. Darubini ya kufuatilia namna CHADEMA walivyofanya mkoa kwa mkoa inatuonyesha kuwa CHADEMA wamekuwa wakijifunza na kujiboresha namna walivyoendelea na hii mikutano. Tukianza na Mwanza, tunaona hoja kuu Mwanza ilikuwa ni madhila ya uongozi wa awamu ya 5, hoja ya pili ikiwa ni misingi na historia ya CHADEMA, na ya tatu ikiwa ni mwenyekiti wa CHADEMA kujibu shutuma za kurubuniwa na CCM katika maridhiano maarufu kama kulamba asali. Katiba mpya ilikuwa ni hoja ya 4 Mwanza. Baadhi ya mapungufu yanaonekana katika mkutano wa CHADEMA Mwanza ni pamoja na kuwa ajenda ya CHADEMA haikuonekana wazi ni nini hasa. Pili, tunaona hoja ya maridhiano na matokeo yake zikichukua nafasi kubwa. Kiupekee uongozi wa CHADEMA unakuwa katika njia panda, hasa katika kutambua mchango wa Rais Samia katika kusimamia hoja ya maridhiano. Niomba niliweke wazi, ninamsifu na mpongeza Mheshimiwa Samia Hassan kwa namna ambavyo alikubali hoja za CHADEMA na akasema, jamani, Mheshimiwa Mbowe, tutafute utaratibu na utamaduni wa kukubaliana. Huyu rais akakubali nilichompendekezea kwa niaba yenu wote watu wa CHADEMA. Alafu eti kuna watu wanataka nimtukane rais huyu. I will never do that. Ni pia katika mkutano huu wa Mwanza tunaona CHADEMA wakijikusia kujiandaa na uchaguzi kwa mara ya kwanza. Kwa Musoma na Tarime tunaona ajenda kuu ya CHADEMA ikiwa wazi zaidi, katiba mpya. Tunaona pia changamoto za wakazi wa maeneo hayo zikigusiwa zaidi, hasa changamoto za wakazi wanaoishi karibu na migodi na mbuga ya Serengeti. Hii ikimaanisha kuwa kuna marekebisho ya mapungufu mengi yaliyotokea Mwanza. Kwa Dar es Salaam, hoja kuu inakuwa katiba mpya, gharama za maisha na mwelekeo wa chama. Pamoja na ajenda ya CHADEMA kutokea wazi zaidi, tunaona CHADEMA wakiziangazia kero zinazowakabili wananchi, huku wakizihusisha kwa namna ya pekee na katiba mpya. Ujio wa Lissu unaongeza nguvu mpya, hasa kwa uwezo wake kuweza kuhusisha kwa lugha rahisi ajenda ya katiba na kero za kila siku za watu. Tuwe hili tatizo la katiba kwanza. Tusipolitatua, mengine yote hayatawezekana. Usipotatua tatizo la mfumo wa nani anakutawala na anakutawala namna gani, hakuna kingine kitakachowezekana. Kwenye maandiko matakatifu yanasema, watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Sisi tunaangamia kwa sababu tuna katiba aliyoita baba wa taifa inampa mamlaka ya kidikteta. Tunaona pia Mbowe akitoa mwelekeo wa chama juu ya kufikia ajenda yake, ikiwemo kujenga vuguvugu la katiba mpya, kuongeza ushawishi kwa kupata wanachama wapya, lakini pia anagusia ushiriki hafifu wa Watanzania katika masuala ya siasa. Kwa kazi hiyo, kwa hiyo sisi tutaendelea na mazungumzo na serikali, lakini tukitambua nyuma yetu wako watu mamilioni, na kuna siku watakuwa tayari kusimama barabarani. Woga wetu ndio unasababisha tunalalamika njia zetu. Watawala hawawezi kuheshimu wapinzani kama wapinzani hawana kauli, kama wapinzani hawana sauti juu ya wananchi wao. Na ndio sababu CHADEMA tunasema hatutakaa ofisini. Mwaka huu tumefungua mikutano. Natambua nilikuwa Mwanza, nilikuwa Musoma. Muhimu zaidi, tunaona CHADEMA ikijaribu kutegua kitendawili juu ya kuendelea na maridhiano huku wakijenga ushawishi, jambo ambalo linaonekana bado linawasumbua wanachama wengi. Suluhu anayopendekeza Lissu ni kuwa mwenyekiti aendelea kusimamia mkakati wa maridhiano, huku chama kikiendelea kujenga ushawishi na vuguvugu mtaani ili kupata karata za kutosha na ushawishi wa kujadiliana na CCM katika meza ya mazungumzo. Kwa Singida tunaona hoja ya madhila ya serikali ya awamu ya 5 ikishika usukani, ikifuatiwa na katiba mpya, gharama za maisha na maridhiano. Nje ya CHADEMA, kwa upande wa CCM wanapokea mikutano ya CHADEMA kwa kujibu baadhi ya hoja maarufu, hasa hoja ya kupanda kwa gharama za maisha. Kuelekea mbele, inategemewa CHADEMA itaongeza kasi ya kujenga hoja ya katiba mpya, huku wakitumia matatizo ya kila siku kama ilivyoonekana kwa Dar es Salaam. Baadhi ya matatizo yanaonekana kuwa sugu, mfano migogoro ya ardhi, masuala ya wafanyabiashara wadogo hasa wa machinga, na gharama za maisha zinategemea kuwa msumari itakayotumiwa kwa suluhu chama tawala. Upande wa pili, hoja za kulamba asali pamoja na kuhasimisha mwenyekiti wa CHADEMA na makamu wake zinaweza kutumiwa kusababisha mkanganyiko na hata kudhoofisha umakini wa viongozi na utulivu wa wanachama.